Aisee, ndugu zangu wa Tanzania, niko na ndugu yangu, kaka yangu hapa, Godlisten Malisa. Niko na Dr. Cirilo. Tuko familia. Tunaenda mahali, sasa mnafahamu leo. Tunaenda kula mbuzi. Kumpongeza mama kwa kufanya maamuzi magumu. Maamuzi yaliyowafurahisha Watanzania ya kushughulika na ufisadi kwa vitendo. Mtu ana mashtaka 43 ya rushwa. Lakini alilindwa na mfumo. Bwana Lengai Ole Sabaya. Leo mama ametuonyesha kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ama sivyo? Na kabisa tuna. Mama hoye. Kazi. Mama anafanya kazi. Na tunataka akimaliza ila Sabaya, tutamwambia mwingine. Mwingine wa kushughulika naye. Mama anafanya kazi nzuri sana. Wewe mwingine mimi.